wami mwana mkomori kadru nomba muruju mishensi yangu harma uvirizi wara isi azali nombane timkubali mbane waye parin politiki wangu waye mentor politiki wangu waye père spirituel wangu babos alwa mojo ndisalo na kawami mwana ha azali ujuna memba rini jondrene mani nkondro na mwana nyangu mtiti babos namba yo problem usalalo kolas mwana salo mtu mardi wami ngali amtumba ni kala limusta ikumtselo mtiselo dua kati de wonso hambia ustarabu tidova wo mtu ufaume ujinga tidova wo mtu ufaume ufalume na huvenzewa na maji ya uso yani mavu ya Mungu suva mfano maus usau nyese mbane harwa maarifa harwa maha harwa ujua siasa ta tendembele rahana waye se normal we mwanamtsa mtitide we kasasa na narwe mabe bensan regeno hambi emba iyo tide tinye samba bavu waye katsu juarkilia mbeli suva mfano harmo ensi yenda osoni bavu nhatu bavu ensi ya Tanzania mwalimu Nyerere wakati wa korenga uhuru ya wao mwalimu Nyerere wa akafundi wa ecole primaire na waye atendria mbeli wantu mbani wakati huo wana mi doktora na maprofesori Tanzania. Ni wakati mbani wantu walo Tanzania wakubani mba mwalimu Nyerere. Hai hikmahe, hama arifayahe, hautulivuahe wa mkizambeni. Leo Tanzania rangu waranga uhuru, mabadili huya siyasa yoka tujuru, kula weparamuaha ya lazima nwa badili mabadili huya siyasa, hahuvirilia na baina yao na wao. Donku, iyo timijuza. Na leo wami, wami tafier na leo neka, le conseil privé mwana nyangu mtiti subutu ni rongo halu nuru el fatok awasul haruma stadi mana sububa hadisi ba i parti yangu yoyo tu CRC ike para wakati karuma wakati mauri ke lala ina yezi ne lala aharaya atwali haruma ba ketu kiria kahalini mono mda wa mwaha aimi armarusa wasi wantu wa huwa i parti mbatili helini ataleo nsamini mbane ushababi wande soma izi mbane shababi ana fuvula sasa le harma yintini nsimalize ukambani irvenushia ukawantu avazi bundukizini di mavamana we serikali ya nzuwani nisizungu avanyo ne ka docteur Salamias Jihani ana Jihani siku bundukizini zako tolwa docteur Salami ukamkirwa jimwa mtsamdu ufanye hutuba uambia wana wa mtsamdu walomondo wa mwana mregezi bundukizini shujo wana jihadi fisabilillah bavo ruwata shia warambi ezi bunduki wa stuwa mwana vavo mavamana isirikali ya mzuwa ni kawasikiri wa zurongoa mavuri tashia wadadu wa msamdu wafanyi haziyo wemwifanyi haziyo riregeane ruwambi yamba na keno hakikifu watujua wana wa msamdu wadungamani na wao na babao wa babangu washarmu ila meri kwa ramasisi bunduki kwa herezao nasu mbani di nisikiri mbani raisu ya dawla Imam Ghazali kwa mtu wa roho yao kamani ya umani ya mkonro atoka tayari avimu la wazaliwani ni wafansi kuna peli le negociation de dernière chance wassalamu alaikum.